tunafanya kazi kwa bidii na kujitoa thabiti kuwahudumia wanachama wetu. Huduma bora, moyo wa upendo na utaalamu wa hali ya juu ni chachu kubwa inayotufanya kufurahia miaka 10 ya kiutendaji inayoleta mabadiliko katika tasnia ya horticulture Tanzania. Jiunge nasi katika kuadhimisha miaka 10 ya TAHA. In year 2000, I decided to venture into flower farming using my company known as Tengeru Flowers. Within 2 years, I realized that the business was a tough one. It was highly competitive, very demanding, both in labor and in capital. In year 2002, I tried to solicit for aid from USAID and other organizations. And in fact, in the year 2003, I went to their offices in Nairobi, where I had some discussions with the gentleman who was responsible for agriculture in the whole of East Africa. He then advised me to see his colleague in Dar es Salaam. And when I contacted him, he told me very clearly that USAID does not really assist individuals or individual companies. It can only assist associations which are properly formed and recognized. Now, at that time, there was an association of flower farmers, essentially in Arusha. It was called the Tanzania Flowers Association. The association was not really registered. It was a kind of a loose association with no regulations, etc. So I approached the members and suggested to them that it would be a good idea if we could form a company which would bring on board not only flower farmers but also vegetable farmers and people in the horticultural industry generally. This idea was accepted wholeheartedly. So in year 2004, I, being a lawyer by profession, prepared the Memorandum and Articles of Association of Tanzania Horticultural Association. We decided that we would register that company as a non-profit making company, or rather as a company which will operate under a guarantee. That's a company limited by guarantee. We established a very small secretariat. We had no funds, but fortunately the Dutch government noticed us, and after some discussions they agreed to give us some funds, at least to enable us to establish the secretariat, pay the executive officer's salary and the salary of one assistant, of course, including the rental fees. In the course of our work, the Dutch government came up again with an idea of a program, a WSSD program as they called it. It was quite a big program, interactive. We participated in that program. Funds came in and the society was really on the march. Wakati ule mwaka 2004 katika kuanzisha asasi hii ilibidi tuwe na angalau tunasema seed money, na wadau wa kwanza waliowekeza kwenye sekta ili kuweza kuwapa
hawa wafanyabiashara angalau kianzio cha kuwa na organization hii ni Dutch. Kwa hiyo tulianza kupata tunasema kwamba funding kutoka the Dutch government kwa kupitia ubalozi wao ulioko Tanzania. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tulianza huko kwa kuwa na mdau mmoja wa maendeleo ambaye ni Dutch government kwa kupitia ubalozi wao Dar es Salaam. Na leo lakini tunaongelea kwamba tuliendelea sasa kwa kupitia msaada ule wa Wadachi, tukaendelea kujitangaza, tukaendelea kufanya kazi kwenye sekta, tukaendelea kutatua matatizo, tukaendelea kuwahamasisha wadau wengine wa maendeleo ili wawekeze kwenye sekta. Na utaangalia kwa kipindi kile cha 2004 mpaka mwaka 2008 wadau wengi walikuwa wamewekeza kwenye kilimo, lakini kwenye maeneo mengine na sio horticulture. Lakini leo tunawaongelea kina nani? Tunaye USAID ambaye yeye ndio mwekezaji mkubwa sana kwenye sekta sasa hivi, na anawekeza kwenye kuwasapoti wakulima wetu wadogo nchi nzima kwa kupitia miradi yetu mbalimbali. Tunao serikali ya Finland, the Finnish government, ambao wale wanasupport operations yetu yote Zanzibar. Tunao wawekezaji wengine kama International Trade Center ambao wale wamekuwa pia tukifanya nao kazi kwa karibu sana. Tunao Best Dialogue ambao zamani walikuwa wanaitwa Best AC, ambao wale wanatusupport sana kwenye masuala yetu ya ushawishi na utetezi. Kwa hiyo utakuta kwamba tumetoka huko kwa mdau mmoja wa maendeleo, sasa hivi tuna wadau kadhaa wa maendeleo. TAHA ilianza kama TAFA, mwanzo ilikuwa Tanzania Floriculture Association, wakati mashamba ya horticulture mwanzo zilikuwa zinalima zaidi maua. Baadaye baada ya sekta kupanuka na wakulima wengine kuanzisha biashara zingine za horticulture, TAFA ikabadilika kuwa TAHA ambayo ndio Tanzania Horticulture Association. Mimi toka mwanzo nilikuwa kama mjumbe au tuseme mwanachama katika TAHA na TAFA kwanza na TAHA baadaye, na tumeona tuseme chama chetu imekuwa kutoka tuseme mtoto mkubwa mpaka sasa hivi ni ukoo, tuseme sio kwamba ni familia tu, lakini imeshapanuka kikubwa, na TAHA leo ni tofauti kabisa na ile ilivyoanzishwa miaka 10 nyuma TAHA na hata nyuma yake TAFA yenyewe. Sasa tuje kwa serikali. Tumetoka mahali ambapo tulikuwa tunapambana serikali itutambue na ituweke kama ni sekta muhimu na tupate support kama wengineo. Tunashukuru kwamba hapa tulipofika serikali inatutambua vizuri, inatupa ushirikiano mkubwa, na sasa hivi ukiangalia ushirikiano wetu na serikali umeimarika kiasi kwamba serikali yenyewe inawekeza sasa kwenye sekta ya horticulture kwa kupitia wizara zake mbili, Wizara ya Viwanda na Biashara na Wizara ya Kilimo. Utakuta kwamba kwa kupitia wizara hizi mbili, TAHA kwa kushirikiana na serikali sasa tunajenga miundombinu ya masoko kwa wakulima wetu karibu sehemu mbalimbali nchi nzima. Kwa hiyo naweza nikasema partnership imeimarika, tunaona wadau tukifanya nao kazi kwa karibu, wadau wa ndani, wa kanda na wa kimataifa. Na mpaka sasa hivi mahali tulipo tuna manufaa mazuri yanayotokana na huduma ya TAHA katika maisha yetu ya kila mwanachama. Mkulima analima kwa kuweka makadirio ya mafanikio, kwa sababu tunalima kilimo cha mkataba na tuna mahali pa kuhifadhia. Ndilo jengo tulilojengewa na TAHA ikishirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara Tanzania. Naitwa Mashel Tarimo, nafanya kazi na kampuni ya Homeveg Tanzania Limited. Ni mmoja wa wanahisa watatu na waanzilishi wa kampuni ya Homeveg Tanzania Limited, ambapo ni exporter wa fresh vegetables.
exporter kwa maana ya kupeleka kwa nchi za Ulaya. Na kwa kifupi tu, Homeveg Tanzania Limited kama exporter sisi hatuzalishi, lakini tuna subcontract production kwa small holder farmers ambao wanatuzalishia sisi tunafanya grading, packing na export. Kwa kifupi hicho ndio ambacho Homeveg Tanzania Limited inafanya. Tulijiunga na TAHA mwaka 2009. Actually ndio kipindi hicho ambapo kampuni ilikuwa imeanzishwa. Kwa hiyo toka 2009 ni wanachama wa TAHA. Tulianza kama associate na baadaye tukawa comprehensive member. Kuna mambo ambayo TAHA inafanya inanufaisha industry nzima. Kuna mambo ambayo TAHA imefanya imetunufaisha binafsi kama kampuni. Ni mengi, nitataja machache. Kwa mfano, wakati tunaanza biashara ya export, ili product zikubalike kwenye masoko ya Ulaya, lazima wakulima hawa wawe certified, wawe accredited, na the minimum requirement ni global gap. Sasa ili kufanya hii accreditation kuna gharama nyingi zilikuwa zinahitajika, kuna mambo yalikuwa yanahitaji kufanyika. Kwa mfano, kuhakikisha kwamba miundombinu kwenye vikundi vya wakulima ambavyo wanafanyiwa audit iko katika hali inayokubalika, kulipa ile fee ya audit, product handling site na yenyewe kuna mambo ilikuwa inatakiwa ifanyike ili iweze kuqualify. TAHA ilitusapoti sana kwenye accreditation ya vikundi vitatu vya mwanzo, na bila hiyo isingewezekana kuingia kwenye export market. Kwa hiyo huu ni mfano mmoja wa jambo ambalo kama kampuni yetu tumenufaika moja kwa moja na msaada wa TAHA. Kuna mambo ambayo TAHA inafanya industry nzima inanufaika. Kwa mfano, at some point serikali iliweka VAT kwenye air freight. Hii ilikuwa ni kikwazo kikubwa sana. TAHA ilifanya kazi kubwa kuielewesha serikali kwamba hakuna tija kuwa na VAT kwenye air freight. Ni kuzuia, ni kukwamisha kwenda mbele kwa industry. Kwa hiyo ni mfano mmoja wapo wa mambo ambayo TAHA inafanya, and then the whole industry inanufaika kwa ujumla. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini nimetoa mfano ya machache ambapo kuna upande mmoja unanufaika kama kampuni peke yako, lakini kwa upande mwingine mambo ambayo TAHA inafanya unanufaika industry kwa ujumla wake. Tumeweza kama TAHA, lakini tukishirikiana na serikali na wadau wengine kutatua zaidi ya changamoto za kisera zaidi ya 25, yaani kubadilisha sera 25 ama zaidi ambazo huko nyuma zilikuwa ni kikwazo kwa maendeleo ya sekta. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwamba ukuaji ni mzuri, kasi yake ni nzuri, na sasa hivi sekta yetu ni sekta ambayo inatambulika sio kitaifa tu, hata kwenye masoko ya kimataifa na ya kikanda. Tanzania horticulture inajulikana sana na imekuwa. Lakini tunatazama, je, miaka 10 ijayo tukiwa tunasherehekea miaka 20 ya TAHA, nini ambacho tunakitegemea? At least tutategemea kwamba hii itakuwa ni industry ambayo inaleta mapato ya angalau dola bilioni 1. Tunatazama hivyo, tunategemea hivyo. Najua hili ni kazi kubwa na si kazi ya TAHA peke yake. Ni kwa minajili hiyo vile vile natoa wito kwa serikali na wadau wengine. Hebu tuweke vichwa vyetu pamoja, tuangalie now it's 10 years ya TAHA. Je, miaka 10 ijayo namna gani tutaweza kuifanya industry ilete mapato ya walau dola bilioni 1 kwenye nchi? Kwa miaka ya nyuma ungetufananisha na wenzetu wa kanda kama Kenya, Uganda na wengine, tulikuwa chini sana. Lakini mahali tumefika ni kwamba na sisi sasa tunaweza tukaongea tunapokutana kwenye masoko ya kimataifa na ya kikanda. Tunashiriki, sekta yetu imekuwa vizuri, tunakutana na wenzetu na tunaweza tukaongea tukiwa tunaelewa kwamba tunaongea katika level nyingine. Na ni nini kilichotokea kwenye sekta? Horticulture ilikuwa haitambuliki. Ilikuwa ni sekta ndogo sana. Hasa ulikuwa ukisema horticulture, mtu anaweza kusema maua, kwa sababu ile ndio ilikuwa ni zao pekee la kibiashara linalotambulika unapotaja Tanzania horticulture. Lakini mahali tulipo sasa, hata mboga na matunda na viungo ni mazao ambayo yametoka sana, yamekuwa kwa kasi. Leo tunavyoongea, horticulture ndio sekta inayokuwa kwa kasi kuliko sekta nyingine zote za kilimo nchini Tanzania. Sekta ya kilimo ukuaji wake unakuwa katika 4% sasa hivi. Lakini horticulture ukuaji wetu uko katika 11% kwa mwaka. Kwa hiyo ina maana tunakuwa kwa haraka sana. Ukilinganisha huko tulikotoka kwenye mwaka 2005, 2006 mpaka leo
ukuaji wa sekta uko kwenye 65%. Maana yake hapo ni uwekezaji mpya ambao umeingia kwenye sekta kutoka kwa wakulima wa ndani na kutoka kwa wakulima wa nje. Ukiangalia thamani ya mazao ambayo tumekuwa tukisafirisha nje ya nchi, miaka ile ya nyuma tulikuwa tunaongelea milioni 1.4 mpaka dola za Kimarekani milioni 50 kwa mwaka kwenye sekta nzima. Mahali tumefika leo, na hii inatokana na jitihada mbalimbali za TAHA, lakini na wadau wetu hasa serikali na wadau wa maendeleo. Sasa hivi tunaongelea thamani ya mazao kwenye milioni dola za Kimarekani milioni 380 kwa mwaka, na bado sisi lengo letu ni kufika 1 billion kwa mwaka. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwamba sekta imekuwa, lakini maendeleo mengine yaliyochangia ukuaji wa sekta kwa sana ni ushirikiano, kufanya kazi kwa bidii na kujitoa thabiti, kuwahudumia wanachama wetu huduma bora, moyo wa upendo na utaalamu wa hali ya juu ni chachu kubwa inayotufanya kufurahia miaka 10 ya kiutendaji inayoleta mabadiliko katika tasnia ya horticulture Tanzania. Jiunge nasi katika kuadhimisha miaka 10 ya TAHA. I see a bright future in the horticulture sector. The horticulture sector has been growing significantly every year, and it is becoming part of the country's attention. So it's very important to have a voice, and TAHA has been very good in communicating this and in negotiating with the government, in letting them know what the impact is on certain decisions and policies, and they have been a good voice for the horticulture sector. Definitely we will continue working together with TAHA. As I said before, we are working directly with partners, we are working directly with the smallholder farmers, but when it comes to the enabling environment, we are bringing up certain issues to TAHA, and our experience has been that these issues have been addressed. So for us, we must continue to work together with TAHA. Huko nyuma changamoto kubwa ambayo tuliipata ni kwamba ulikuwa ukitamka TAHA, watu wanaanza kusema hii ni organization inayosupport wakulima wakubwa tu, hasa wale wa kutoka nchi za nje. Lakini mahali tulipo sasa ni kwamba TAHA pamoja na wadau wake wengine hasa USAID tunaendesha miradi mbalimbali ambayo inawalenga hasa wakulima wadogo nchi nzima. Nimeongelea saizi tunaongelea zaidi ya wakulima 30,000 ambao wako bara na visiwani ambao wananufaika na miradi mbalimbali ya maendeleo ambao TAHA inaifanya ikishirikiana na washirika wake wa maendeleo. Na tunaona jinsi ambavyo wakulima hawa wanapokea mbinu bora za kisasa, wanaweza kuuza kwenye masoko ya ndani na nje, wanajenga nyumba, wanasomesha watoto shuleni, wanapata huduma za kiafya kwa urahisi. Kwa sisi tunaona hata kwenye maendeleo ya kijamii kwa mapana yake, sekta hii pia inashiriki sana hasa vijijini. Mimi mafanikio ninayofurahia kwamba nimeyapata ni kwamba moja, mazao haya ya mboga mboga nimeona umuhimu wake. Kwa hiyo nimeweza kuwa na matunda, kuotesha matunda ambayo tayari nayatumia ili kuimarisha afya yangu na familia yangu. Kwa hiyo kwangu papai ni zao la kawaida, passion, maembe na mboga nyingine za majani. Tena nikichagua sasa kwa kujua umuhimu wa mboga na matunda njano, kijani na nyekundu. Kwa hiyo najitosheleza. Na nimezidi kufurahia mazao haya ya horticulture kwa sababu ile ziada mabaki yake. Kwa mfano ninapozalisha maharage machanga, yale mabaki ya majani nalishia mifugo yangu, napata maziwa ya kutosha na napata pesa kutokana na maziwa. Kwa hiyo kifamilia najitosheleza kupitia horticulture kwa maana ya kujikimu. Lakini pia nafurahia mapato ninayoyapata. Yale mapato yamenipeleka mbali. Mwenyewe nimeweza kuishi kwa kujiamini, nimeweza kusomesha watoto wangu bila kujali private hata nje ya nchi.
Nilikuwa nauza mbegu za nyanya, nimesomesha mtoto Uganda, amerudi hapa. Nauza maharage machanga, nimesomesha mtoto chuo cha horticulture Tengeru mpaka amehitimu diploma na ameajiriwa na serikali. Sasa hivi ni afisa ugani, yuko Manyara, na ninamfurahia kwamba pia anafata nyendo zilizomkuza. Kwa hiyo pamoja na kuwa ni afisa ugani, lakini bado anazalisha mboga mboga na kulisha soko la Karatu. Labda tu kwa kusema, nianze kusema kwamba sisi tumejiunga kuwa wanachama rasmi wa TAHA mwaka 2013. Ni mwaka mmoja sasa tumekuwa tunafanya kazi ama tunashirikiana na TAHA. Na katika ushirikiano huu ni mambo mengi sana ambayo tumefaidika, ikiwemo ushauri wa kitaalam ambao huwa wanatupatia mtaalamu anayekuja kuangalia maendeleo ya shamba letu. Kama ambavyo unafahamu, tunalima kilimo cha horticulture. Kwa hiyo kunakuwa na mambo mengi ya kitaalamu ambayo yanahitajika. Na TAHA ni moja kati ya taasisi ambazo zimekuwa zinatuwezesha kutushauri, lakini vile vile kutupa uangalizi wa karibu katika shughuli za kilimo ambazo tunafanya. Lakini suala lingine ambalo TAHA wamekuwa wanatusaidia ni katika kutafuta masoko ya wateja wa bidhaa zetu, kwa sababu imekuwa ni changamoto kubwa sana katika suala zima la upatikanaji wa masoko hapa Arusha. Kwa hiyo TAHA kama taasisi ambayo sisi ni wanachama, wanatusaidia kwenye kutafuta masoko ya bidhaa zetu ndani na nje ya nchi, kwamba inapofika mahali uzalishaji umekuwa ni mkubwa na tumefikia viwango vya kimataifa, basi TAHA ndio watu ambao wanakuwa wanatuunganisha sisi pamoja na wateja ambao wako nje ya Tanzania. Lakini vile vile faida nyingine ambayo tumeipata kutoka kwa TAHA ni kutukutanisha na wajasiriamali wengine ambao wanajihusisha katika swala zima la kilimo. Wajasiriamali hawa ninamaanisha kwamba watu ambao wanafanya kilimo cha horticulture, lakini vile vile watu ambao wanajihusisha na uuzaji wa bidhaa za horticulture katika viwango vikubwa. Hawa watu ambacho wanatusaidia sisi kwanza ni kushirikiana, ambapo tunapata uzoefu katika kushauriana mambo mbalimbali, zikiwemo changamoto ambazo tunakutana nazo, lakini vile vile inakuwa ni rahisi kwetu sisi kuweza kufanya kilimo ambacho kinatija, kwa sababu tunajua kwamba hatuko peke yetu, kuna watu ambao tuko tunashirikiana nao. Tulianza kama asasi ndogo sana ya sekta, lakini leo tuna mpaka kampuni za biashara. Kwa mfano tuna kampuni ya mizigo TAHA Fresh ambayo kazi yake ni kutoa huduma za usafirishaji na mambo mengineyo. As we continued our operations, we realized that we needed to have a kind of an instrument which would be able to work on consolidating the cargo from the various members, so that it could be shipped to Europe, maybe even through Nairobi. But the most important thing was that we intended that farmers should not lose out. There should be a positive effort to enable them consign their cargo and be sure that it would reach the destination. So for this purpose, we formed TAHA Fresh Handling Company. TAHA Fresh Handling Company was mandated to work as a company for profit, and its core business is to be able to collect all the cargo from the farmers, make sure that the cargo is freighted to the destinations required. For this purpose, TAHA Fresh has been operating very, very well. And again, USAID came to our assistance through the Tanzania Agricultural Productivity Program. TAHA Fresh Handling was able to get some funds with which they acquired a refrigerated truck for freighting the cargo. Na inatusaidia kwa njia nyingi tu. Tuseme wakati za nyuma tulikuwa najitahidi sana kupata huduma ya usafiri, na mpaka TAHA Logistics ikaundwa kwa kusaidia exporters, wale wanaosafirisha nje, kupata njia rahisi kupeleka bidhaa zao kwenye soko za nje. Na sasa tuko kwenye mkakati wa kuendeleza kampuni nyingine ya masoko kwenye sekta.
Kwa hiyo tunaona kwamba ukuaji umekuwa ni wa kasi. Katika hii miaka 10 tunaiona TAHA ikitoka kwenye organization ndogo sana na sasa tumekuwa ni organization ambayo tunaiangalia sekta kwa mapana yake nchi nzima, bara na visiwa. Njia nyingine labda kwenye utaalam, TAHA ameshawahi kuendesha semina mbalimbali kuhusu kilimo bora, vile vitu sekta, mambo mengine kama mbali na kilimo, upande wa ajira, upande wa afya ya wafanyakazi, na kwa ujumla kusaidia kuelimisha wafanyakazi naye shambani kuhusu kazi zetu na umuhimu yake katika uchumi ya nchi. Tumetoka mahali ambapo TAHA ilianza kama organization ndogo sana, tukiwa tumekaa kwenye kaofisi kamoja, wakiwemo watu wawili tu katika ofisi ile, na tumetoka mahali ambapo tasnia hii yenyewe ikiwa haijulikani kabisa, ama sio tasnia, sio subsector kwenye kilimo ambayo inapewa kipaumbele kama vile wanavyopewa wenzetu wa labda kahawa, katani ama sekta nyinginezo. Kwa hiyo tumetoka huko mahali ambapo ukitamka horticulture mtu anaona huyu anaongelea mchicha, anaongelea maembe, hayana thamani. Kwa hiyo tumetoka huko. Sasa tumetoka mahali ambapo kama nilivyosema kwamba walikuwepo watu wawili tu kwenye secretariat, lakini leo tunaongelea kwamba TAHA ina wafanyakazi zaidi ya 50. Tumetoka mahali ambapo TAHA ilikuwa ina ofisi ndogo Arusha, na mahali ambapo saa hizi tupo ni ambali tuna ofisi kubwa Arusha, lakini vile vile tuna matawi katika sehemu mbalimbali nchi nzima, kama Mbeya kwa ajili ya corridor ile ya kusini, Morogoro kwa ajili ya kanda ya kati, Zanzibar kwa ajili ya Pemba na Unguja, lakini vile vile na Dar es Salaam kwa ajili ya ukanda ule wa Pwani. Kwa hiyo ndio tuko hapo. Tumetoka mahali ambapo tulikuwa tumeanza na wanachama 15 tu, ambapo ndio hao wakulima wakubwa wa maua. Lakini mahali tumefika tuna wanachama zaidi ya 290, lakini kwa uwakilishi sasa hivi tunawakilisha zaidi ya wakulima 15,000 nchi nzima. Labda kwanza niseme happy birthday kwa miaka 10 ya existence yake. Salamu hizi tunazipeleka kwa TAHA, mkurugenzi wa TAHA Jacqueline Mkindi na timu yake yote. Nimeona ikiwa wadogo, nimeona jinsi ambavyo miaka 10 mmekuwa, kazi mlioifanya kwenye industry ni kubwa ndani ya kipindi kifupi. Kwa hiyo kwa hilo kwanza nawapongeza na nawatakia heri ya sikukuu ya miaka 10 ya existence ya TAHA kama organization. Kipekee labda nitoe tu pongezi za dhati kwa mkurugenzi wa TAHA Jacqueline Mkindi pamoja na timu yake kwa ushirikiano ambao wameutoa kwa Garden Fresh kwa kipindi chote ambacho tumekuwa wanachama wao, kwa ushauri wa kitaalamu ambao wameutoa, lakini vile vile kwa kuweza kutupatia wataalamu ambao wanatupa uangalizi kuhakikisha kwamba tunafanya kilimo ambacho kinatija, kisichokuwa na hasara, lakini vile vile kwa mambo mengi ambayo wanaendelea kufanya kwa wakulima wengine, sio tu Garden Fresh, lakini kwa wakulima wengine wa mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania. It's been very good for me personally to, in the last 5 years, watch TAHA really develop and grow and take on, larger roles and responsibilities. So I think they've done a good job. There's still lots to prove. I mean, the level of funding, the level of programs that they are managing, it's going to need constant development of the organization, but they can definitely get it done. There's a great secretariat, there's a great board, a very committed board. There are very proactive members who, take their involvement very seriously with TAHA, and with your MIS system, the ISOCO, getting the smallholders to sort of increase their voice, they're also going to help guide TAHA onto the next 5, 10, 20 years. I'm glad we have come this far, but horticulture in Tanzania is still
in the development stages. We have not exploited our potential fully. In fact, I would say we have only scratched the potential that is on us. We need a stronger support from the donors. We also need to keep a very, very good dialogue with the government. The efforts reached, the success that has been reached needs to be sustained, but also a lot more needs to be added. Kwa hiyo ninaomba pia nichukue nafasi hii kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu bila sapoti kubwa ya serikali, ushauri kutoka serikalini, tusingeweza kufika mahali tumefika leo. Nimeongelea changamoto mbalimbali za kisera ambazo serikali walitusaidia, walitusikiliza, wakatusaidia kuzitatua. Kwa hiyo tumepata ushirikiano mkubwa kutoka ofisi ya Rais, ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Kilimo, Viwanda, Wizara ya Viwanda na Biashara, na hata mashirika mbalimbali ya kiserikali. Kwa kweli tunatoa shukrani zetu za dhati kwa sapoti yao kubwa. Niende kwa wadau wa maendeleo. Kama tunavyojua, maendeleo hayaji bila fedha, lakini vile vile hayaji bila utaalamu. Vyote hivi tumevipata kwa kushirikiana sana na wadau wetu wa maendeleo, hasa shirika la maendeleo la misaada la Wamarekani, USAID. Tunapenda kuwashukuru sana. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa watu wa Marekani kwa sapoti kubwa ambayo wanaitoa kwa sekta na kwa TAHA. Ubalozi wa Uholanzi, serikali ya Uholanzi wametusapoti sana tangu tumeanza mpaka tulipofika. Finnish government, Best AC, ITC na wengineo wengi. Tunapenda kuwashukuru sana kwa misaada yao mbalimbali ya kifedha, lakini vile vile ya kitaalamu ambayo kwa kweli imetujenga mpaka tulipofika hapa. Lakini kikubwa naweza nikasema TAHA sio TAHA bila members wake. Na tumefika tulipofika kwa sababu members wetu wamekuwa na sisi karibu, wamekuwa wakitusupport sana, wakitusikiliza na wakitushauri. Kwa hiyo ninapenda nitoe shukrani za dhati kwa members wa TAHA, wakubwa, wakati kwa wadogo. Wamekuwa na sisi bega kwa bega kuanzia tumeanza mpaka tumefika. Na ninaomba niwahakikishe kwamba bado tuna mwendo mrefu na tuko pamoja katika kuhakikisha kwamba sekta hii inafika mbali zaidi. Kufanya kazi kwa bidii na kujitoa thabiti, kuwahudumia wanachama wetu huduma bora, moyo wa upendo na utaalamu wa hali ya juu ni chachu kubwa inayotufanya kufurahia miaka 10 ya kiutendaji inayoleta mabadiliko katika tasnia ya horticulture Tanzania. Jiunge nasi katika kuadhimisha miaka 10 ya TAHA.